بعد kumaliza Ramadhani na Idi kutimilia kwa wema. Ibada ya kufanza waumini ni suna logogotezwa na chuma. Sita tushawali tuifunge kwa yakina. Ni kama mwaka kamili tumefunga Islama. Sio kwa watu wazima, hata kina kaka nao kina dada. Ni suna muhimu sana, tunahimizana sote ikhwana. Ambaye alipatwa na dharura hakuweza kutimiza Ramadhani, ajue funga ya sita aweza kaianza kuifunga kwa yakini. Tukitambue kiasi cha muda wa hizi sita, kwamba ni mfungu wa mosi mwezi mzima hakika. Alokula kwa jeuri, wajibu walipe, lazima sile hadi deni limalize, ndo sitalete ila kwa muda wake. Hekima ya kuanza funga sita na kisha deni kulipa hakika ni kwamba hizi sita zaondoka na wala huwezi lipa zikipita, ila deni ni la mwaka, siku yoyote walipa. Ndiyo tukakhiarishwa mradi vyote kupata. Pindi tutakapokufa na deni la Ramadhani ni lazima kulipwa, hata kama ameondoka. Lakini funga ya sita pale tutakapokufa sio lazima kulipwa, hata kama tumekosa.